vais leur dire. Je vais vous montrer. Alafu wewe mwanangu, wewe kwanza mimi kitambo nilikuwa nasikia wewe tetesi zako wewe. Wewe siku zote wewe unakukaa wenzio. Mimi nimesikia muda, sema tu nimenyamaza. Nasikia juzi umelewa wewe umelewa ba. Ukalala pale pale. Ah! Wewe acha tu. Na sitakuja kurudia. Mwanangu wewe za mimi nimelewa kabisa nimelala chali eh. Alafu asubuhi nimejikuta niko na bukta. Sasa sio alichokuwa amenifanya kitu gani? Sio bukta tu. Ungejigusagusa hivi kwenye makalio ungeona kuna mlenda mlenda. Ah! Soko mwanangu unakofika huko mbali bwana. Hata kama ni utani sio huo bwana. Distania ni. Sio utani kwa sababu mimi nilikuta nimelala umekuja na maneno ya kashfa. Wakati mimi najua wewe tabia zako unazijua vizuri. Ah bwana usinitangazie hivyo. Mimi sijawahi kufanya hicho kitu hata kama ndio ni baba pale lakini sasa huwezi jua kama mtu alikuwa anataka nisaidie tu kuvua nguo labda alikuwa anataka nikojoe nimeomba msaada akanivua kaondoka nayo. Uzuri umekusaidia wewe. Eh. Watu wamejisaidia hapo. Kweli. Lakini si nilikuwa najisaidia? Ndio. Yaani namaanisha nilikuwa nataka nikojoe sio kama nisaidie hivi. Wewe mbona unaongea mambo mengine? Bwana zingua bwana. Vipi ndugu yangu? Ah fresh bwana. Anasemaje shemeji yangu? Ah shemeji yako sasa hivi yuko vizuri. Yuko vizuri. Yuko vizuri kabisa. Ndio. Ameshaacha tabia zile za kupita mchochoroni chochoroni nini? Jambo la kufumaniwa fumaniwa. Au ndo umemruhusiwa kadangi? Ah yule sio kama mke wako wewe. Sasa kafanyaje kwani mke wako? Mke wako mjui? Ah sasa kwani mimi mke wangu afanya kitu gani? Katembea na Shabani Madobe muuza genge. Ndio, sema acha atembee kwani akitembea kipeleko kale yako sikatolewa out mwanangu. Ah, Mr. Pimbi man. Ni aje? Pimbi mtu mfupi huyo. Kubali mzee. Mzalau sana Mr. Pimbi. Eh? Kaja kupima maji kwa kidole. Na ana bahati mbwa yule. Ana bahati. Huyo ndo Mr. Pimbi bwana. Eh? Mtu mdogo kazi kubwa. Mr. Pimbi. Hongera ndugu yangu, hongera.